wale ambao mnataka kugombea viti ama wale ambao mnagombea viti, ni vyema mnamtanguliza Mungu kwanza, ili mnapokuwa pale pia uongozi huo unatoka kwa Mungu. Maana mara nyingi tumekuwa na visa mahali ambapo wakati ambapo siasa inakaribia, watu wanaenda katika ushirikina. Wakati ambapo watu wako katika viti vya kisiasa, wanatafuta ushauri kwa waganga na wachawi, utakuta hapo wanapoteza nji yetu, na nji yetu itaangamia kiroho, hata kimwili. Kuna watu waliniambia, Mkolwe unaendelea vizuri, lakini sasa wewe unaingia kwa mambo ya siasa, sasa mambo yako itakwisha. Nikawaambia, sikieni, vyote nilivyo navyo ni Mungu amenipa. Na kwa sababu mimi napenda watu, sitaki kuona watu wakihangaika. Mara kwa mara watu wameenda kwa ofisi za CDF, ofisi za basari, I mean CDF, kutafuta basari, wanaambiwa hakuna. Leo acha niwaambie, kupata basari ni haki yenu. Ikinijeshia hivi nasikia vizuri, maana karibu wiki moja haijanyesha area hii. Ile mkuki ambayo itaweza kutubatia kiongozi ni kura yako. Ni kura yako. Kama wewe bado kukata kura, wewe ni kama ile snail, ile ambayo anakuza kwa mkono na kurudisha.